kubomolewa, mnafurahia hivyo? Hakuna. Haya, tumeangalia juzi Sinai. Watu inasemekana wametengeneza kwa pipeline, wamechomekewa na manyumba, mnafurahia hivyo? Hapana. Hapana. Naomba wapewe mahali pengine pa kujenga nyumba ama pipeline itolewe penye iko isibadilishwe mahali pengine. Kama pipeline ilipata wananchi pale, hiyo ni public land, tunataka wananchi watengenezewe mahali pao. Pipeline itolewe katikati penye slum iko, iweko mahali pengine. Hiyo ni maombi yetu, ndio tunajaribu kurequest hapa kwa UNHABITAT. Watuambie pipeline ilitengenezwa kabla ya watu walikuwa pale kabla. Tunadimandi. Ndio tuna demand watu wetu wasitolewe kwa manyumba ama kwa kusiwa, si ndio? Sasa kuna tonge na sisi. Tunataka kwa hii expert group meeting waoneshane solidarity na watu ambao wako Sinai. Tusirikike. Hata usaidizi pale. Usaidie wakina serikali yetu jenge watu manyumba bora. Yeah. Wasiwambie tu kwa mneno, lakini wafanye kwa vitendo. Kwa vitendo. Kwa vitendo, hiyo ndio itakuwa maombi yetu.